fashutse kimwe amahuloza mwa marulosa ko gutufuma mu kafashutse ubudufu kiba mana ruloza kwaba Bonane. Iwanyu ni ini katasomwa. Mwachino kukuriki. Ulikuya huku kukuya fanya nini? Kwenda Bukavu kufanya nini Bukavu? Sasa vita yenye mko mnatafuta ni vita ya kufanya nini? Ya kusema. Bana unzi abasome. Njoo vita yenye mnapenda mfanye. Eh? Na walimu hawa. Sasa nani mwenye kwa anawaunga mkono kwa kufanya vita? Ni mzee mo Revera. Revera, jina yake nani? Christia. Revera Christia. Wa wapi? Revera Christia wa Kajuchu. Unamjua baba yake jina yake nani? Ni viva naitiwa tu. Sasa arume ngapi, silaha ngapi mko nazo? Tatu. Silaha tatu. Njoze nyi huko naenda pigana nazo vita. Sasa mlipenda muende wapi, Kavumo wala Katana Kavumo? Bale benjeni benyi balipita mbele, benyi balienda Katana. Kuko nani na nani? Bahaya banafunga. Bamwe banafungiwa Bukavu. Mabale wenyewe banafungiwa Bukavu, nani na nani unajua? Kwa mo fie moya. Fie moya. Na ule fie. Na ume. Ule fie njo nani? Ule fie ndo. Ndo nani? Njo nani? Dimu. Ule fie njo nani? Ule fie ni. Ni nani? Nitakwambia. Nambia. Ulisema jina yako wewe njo nani?